Number three, just today demonstration at Nyanza. Bana, nataka niwaambie. Nimesikia ndugu yangu amesema ati uriri constituency. Uriri constituency ndio wale matakataka niliwaambia ile siku wanaishi. Wale matakataka. Kuna walu ya wengine pale. Kuna walu ya wengine pale wa na wakuria. Bana, hao watu ni others. Wale watu hata usihesabu kwa Nyanza. Wale watu ni others. Na those people tayari tumeanza mkakati ya kuhamisha hao watu. Tumeanza mkakati. Mimi nawaambia hao watu walidemonstrate ati wanasangilia jalango jana alifanya kitu mzuri. Shame on you. Kuna maragoli pale. Kuna maragoli wapenda chai pale. Kuna maragoli wapenda chai pale na wakuria. Wakuria mtaenda Tanzania. Wa maragoli mtarudi Western huko. Hatutaki hizo takataka. Hizo madoadoa tena narudia. Kwa hivyo sisi hatubabaiki. Migori bana, Migori ni place. No hate speech hapo. Hakuna hate speech hapo. Hakuna hate speech hapo. Endeni na mkinunua. Honorable members. Honorable members. Nataka kurudia hii kitu tena. Kama hao walinunua shamba, mfuate ratiba ya Nyanza. Musikuje na ulafi yenu kutoka Western kuleta Nyanza kutupaka matope. Kwa hivyo wale watu walinunua shamba, watu wa Western walinunua shamba Nyanza, wakanunua uriri hapo constituency. Ulafi yenu, tumbo yenu, rudisheni uluyani uko. Wacheni kutupaka matope Migori County. Wacha wakae yoi madisi hai. Nisita tuwaboku. Disi hai ni binadamu kama mimi. Hei, chukulia vile umechukulia hivo. Ubebe vile umeibeba. Mimi nisai sema. Nasibanduka. But head speech. Saurienu. Namba ine nasema. Is Uhuru playing Raila or not? Bana, nataka niwaambie kitu moja. Uhuru hakuna vile alicheza Raila. Uhuru kuna kura moja. Na hata aliambia wakati alikuwa na wana campaign watu wa Azimio. Yeye mwenyewe alisema, mimi niko na kura yangu moja na bibi yangu moja. Lakini aliambia wakikuyu wenzao ya kwamba mkitaka kupiga kura, angalieni mali mtapiga kura. Na mkipigia huyu kijana huyu mwizi, mtakuja kulia. Na saizi mnalia. Very good. Uhuru alisema yeye kuna pesa yake, akitaka kununua nyama, ataenda kunyoa nyama kama raia. Wakati atatoka kwa hiyo kiti. Na tayari anakula. Sasa nyinyi watu wa West, watu wa Mount Kenya, mlie tu. Uzuri machozi yenu. Unajua sisi tumezoea. Sisi tumezoea. Maisha ngumu, sisi ni hardcore. Sisi tumezoea kulia. Na kulia kwetu, tunajua formula ya kulia. Nyinyi ndio mmeanza. Mtalia na bado. Biashara hizi zenu mmejaza hapa. Sisi kama Wajaluo nilisema ya kwamba we are engineers. Tunaweza kufanya kazi zetu, mila skills zetu, tunaweza hata Tanzania, tutafuta chakula, turudi nayo. Chakula yenu chenye mnalima nyinyi wa Kikuyu na maduka zenu mtabaki nazo, vitu zitaoza. Naomba Ruto, ongeza bidhaa, ongeza mpaka unga ifike 250. Ongeza chumvi ikuje ifike shilingi 30. Ongeza gas ifike 6,000. Ongeza kabisa, ongeza. Sisi tuko na pesa, tutanunua. Sauri yenu wenye wana pesa. Sisi watu wa Azimio tuna pesa. Sisi ni maslas. Mr. Speaker, dakika ngapi mlikuwa mmepeana? Na sijaongea dakika 5.
5 minutes. Hata mimi naona hesabu direkea kwa kichwa yangu. Member, hiyo ni kazi ya spika, wewe endelea. Wacha kuwa juu na speak. 1 minute. Endelea. Anini Kenya. Honorable members, mimi nataka niwaambie kwamba hii Kenya sasa ndio Kenya. Wacha huko nyuma. Hata hao ma refugees, maisha mengine sasa hizi kuna wengine wameanza kulia, "Eh, na hii sasa hii maisha ya Kenya tunarudi kwetu." Wataanza kurudi. Haki nawaambia watu wa Mount Kenya mtalia. Mtalia. Wenye wanakula viazi wanarudi. Wa Somalia watarudi, wa Kongo wanarudi, wa Uji watarudi, wa Sudan watarudi. Hata sisi kikiwa ngumu, my friend. Tulitoka Sudan, tutarudi hiyo njia tu pole pole. Mubaki na hii nchi mkilia. Sisi tumezoea kulia. Ruto, tumezoea kulia.